Tukisalia na hayo, gavana wa Siaya, Cornel Rasanga, ametuma ombi maalum kwa ubalozi wa Marekani nchini Kenya akiurai kupanga ziara ya Obama kuelekea kaunti hiyo. Rasanga ametangaza kuwa tayari wamefanya mazungumzo na kinara wa CORD Raila Odinga kuhusu umuhimu wa Obama kuzuru kaunti za eneo la Nyanza ambalo ni chimbuko la Rais Obama. Kauli hiyo pia imeungwa mkono na gavana wa Homa Bay Cyprian Awiti. Franco Tieno ana maelezo zaidi. Hebu tuelezee kuhusu ziara yako katika ofisi ama makao makuu ya ubalozi wa Marekani kule Nairobi. Wewe na mama Sarah Obama mlifika kule, mlipewa mapokezi yapi na tutarajie mambo yapi ambayo mlimpelekea Rais Obama kwa ajili manake nakumbuka kwamba kuna barua ambayo mlikuwa mmetoka katika shule moja inaitwa Senator Barack Obama Secondary School. Je, ni ujumbe upi ambao mlikuwa nao? Oh, we were received very well. We were with Mama Sarah Obama, and we presented to the embassy our proposals that we think when the U.S. president will come across, he will give a favor on. It was quite good, and we believe the visit will definitely benefit Kenya, but Siaya in particular. And they have appealing to the British High Commissioner, to the U.S. ambassador, and to the government to persuade Obama to come to Homa Bay, because his history started from Homa Bay. His being what he is today started from Homa Bay. Yeah, so this is my appeal.